song ni ya waze wa dando. Maze huko kila mtu ni mko. Ukicheki watoi wamepara. Skin zao ni kama zile za juu. Kwangu di ilikuwa ni hasa. Keki inakula yote mshaha. Hakuna beef Taliban ni mate. Huko di takataka ni maza. Maboys wao hata wajui kunga. Wakingara hiyo wamevasaha. Second hand yenye wamebainga. Ukitry kuwa show wanakuwa. Sana sana wanapenda kuzuru. Kwanjia wana walk chest zimefu. Kando kando huku wamekunja su. Kumbe wewe ndiyo wanakusoro. Wakuombe hata mbao ya mku. Hao wase wana BF kama suwa. Wengi wao wanangoja doza ku. Hapa pale pale hapo kasungu. Weni boy ya nini nywele shagi. Shati chafu. Take time kujiona kwa mi. Brush meno kablu ongeleshe sa. Piga kolon jupite mbele ya ve. Tunataka di iwe place bo. Msi behave kama watu waba. Mpi stop hata Francis Mudahu. Alete change di hile ya dharu. Maisha yenu ni poa iwe ima. Siyo story na kulia ufuka. Thank God mimi naishi kibi. Nani anaishi kibira? Hey, ngoja, ngoja. Wait. Mimi nina stay huko makada. Jirani yangu ni Omingo Maga. Ule MP mwenye ako na kipa. Full stop.